Does Eddie? Aww. Naona leo ni watu 2 by 2, 2 by 2. Ni Valentine season. But there, if Valentine season, machali, one thing you should do, please, practice kitu yenye utenda kuambia them before. Yeah? Msikuwa mnakuja mnatuambia hizo uongo zenye mnatuambianga. Ati, oh baby, I can spend 105 years with you. Na una date sugar mommy. She's 95 years old. Really, you are lying to that old woman. Ama unaenda unaambia dem ati, oh baby, I'll bring you the sun, the moon, and the skies. Kwani Mungu alikosea kiziweka hapo? Eh? Ama unaambia baby, oh baby, I can shower you with love. Na unaogea karai. Say things, showers, unajua lastly I was chatting with my aunt. So nikamuza, hey auntie, Valentine za kitambo zilikuwa kama za squeezy. Akaniambia wapi? Eh? Valentine za kitambo, where zilikuwa kidore? Squeezy hakuna kitu yenye munafanya. Eh? Unapatana na mwanaume, anakupe Facebook, unamurike. Twitter unamfollow, Instagram unamdouble tap. Pap, miba. By the time ufike WhatsApp, uko na watoto wangapi? Wangapi? Nikamwambia ukweli? Na unajua kitabu, siku hizi hata msubui wanaume. Kitabu tulikuwa tunasubua wanaume. Before akupate, amestresika. Ameng'ang'ana. Kwanza hata tukua tunaandikiwa barua pepe. Wapi? Shairi huru. Kwanza kuna ingine yenye nilikumbuka. Kuna Valentine ingine niliedaga 1979. Juu nilipelekwa na huyu mwagi. Nikavaa bell bottom yangu ya indigo. Najua siku hizi mnavaga bell bottom mkirara. Kitabu bell bottom ilikuwa bell bottom. Eh? Nikavaa bell bottom tukaenda akaninunulia sukari. Sukari kitabu ilikuwa nini? Ilikuwa luxury. Wajaje mnajiuliza ati sukari. Kitabu gani nunuliwa sukari? Wewe ndio kusema. Kwa hivyo nikanunuliwa sukari. Tukaenda tukakaa chini kwa muti. Sijui alifanya nini tukiongea. Akaniguza nywele. Woi, mimi sijui nilisikia nini. Nilisikia monyinyinyi. Mimi sijua alinifanya nini. Juu dakika pa miba. Miba. Lakini alitoa, ilikuwa kwa mguu. Alitoa. Hey, nikamwambia, auntie, kitambo si ulikuwa mbaya. Kaniambia, mimi ndio nilikuwa kidore. Kwanza nakumbuka hata kuna boyfriend mwingine nilikuwa na yeye. Alikuwa anaitwa Kamau, lakini nilikuwa namuita kama Jay. Sasa huyu alikuwa mzuri sana, alikuwa ananisupport kwa kila kitu yenye nafanya. Nikaweka biashara ya matunda, anakuja anakula matunda vizuri na hakopi, ananisupport kabisa. Nikaweka biashara ya chemistry, akakuja anakunywa madawa vizuri na yeye si mgonjwa. Nikamwambia, auntie, si kitambo ilikuwa mambo bad. Akasema, mimi nilikuwa kama gari ya moshi. Engine moja navuruta gari mingi. Unajua kuna watu wachana ya? Na kuna big difference between breakup and dumping. Usiwe dampiwa na mama, juu wanaibishanga tu mtu. Nasikia, mwanaume! Ulinitongosa nikiwa class 3, ndio kuja kuona ukuniacha na miaka 69, si ndio? Muone, na hiyo mdomo yako yenye imejivuruta kama kesi ya heg. Muone. Na unaniwacha juu ya Fiona machochongo. Muone. Fiona hata ajui kuambia, hata ajui kusema majina, hata ajui kupea watoto majina.
muone ameita wa kwanza Salvador, mwingine Camila, mwingine Alandro, mwingine sijui nini. Hata ukikusanisha watoto wake hivi ni cast mzima ya Storm of Paradise. Muone. Thank you.